Hey, hey. Mambo Nairobi. Mambo times two. Mwanaume kama umekaa karibu na mrembo na unasota, mwambie haki ya Mungu ikuwe Desemba ungenitambua. Hey. Nimekuja Nairobi nasikia watu wanasema ati watu wa Rift Valley sio romantic, watu wa Eldoret sio romantic, wapate kushindwa. Livenye wakale atu confirm, atu confuse romance na uchinga. For example, unapata mukale ako na ndefu na meno 32, mrembo anapita mbele yake, unapata mrembo mwanaume anapita yako, baby, will you marry me? No, mrembo ana blush, oh my God, that is so lovely, I will marry you, oh, come on, stand up. My friend, fanya mukale kitu kama hiyo, ni mrembo ako. Wakala ujua nkuficha aibu. Uwe ni JB toka na pita alafu kwa JB, will you marry me? Ana confirm kwa moto anaona kwanza. Kwa rawaja ujinga simama mchinga hii. Awa ni wakale. Ama kuna wanaume wengine uwa wanataka kuprove kwa rembao hati yao ni romantic. They can even show it in public. Ako, oh my God, I love this lady, I love this lady. Jemutai, I love you so much, I love you, come on, I love you. Mrembo ako, oh my God, he's talking about me. Fanya mukale yu fitu. Jebito, ndaka ni kustwe leo, ona huku. Na kubenda Mungu mmoja, siku tanganye na kubenda. Badala furahia na ongelesho watu wako na. Ona kasia nimeoa sasa. By the way, venye watu wa Rift Valley wanaonyeshanga furaha yao ni tofauti na venye nyinyi watu wa Nairobi mnafanya. For example, uko kwa waiting room, bibi yako wako ana deliver huko ndani. Kama wewe ni gentleman, you be like, "Oh my God, I'm so eager to see my son or my daughter." Unapata jamaa anatembea kwa reception. Oh, ako very uneasy, anangoja mtoto. Pata mugale anakaa paka anasinzia hapo. Aigona daktari kaka wanapita, wewe kuja. Wewe ndo nafasi wana huko ndani, bibi yangu wako huko bwana. Wewe daktari anakuja. Okay. Bibi yako ameingia hapa saa ngapi? Ah. Hajamaliza hata taka tano, lakini unajua ni katabila hata sasa hii tu. Mtoto anazaliwa vizuri. Oja kama mtoto amezaliwa, kawe ni baba mtoto, unafaa kumwendea. You're very happy, oh my God. Ni mwanaume ama ni msichana? Oh, you know. Mugale, my friend, anaulizanga. Akiona bibi anatoka delivery room, anaulizia mbali. Eh? Ni msichana tena ama umesaa ndume? Kama ni ndume hako, oh, bahati yako, leta nione. Alafu anashikanga mtoto na mkono moja, eh. Mambo bwana. Hii ndo tabu nimejiletea. But unajua, umaienda kwa choo, umekalia ile nini, umekaa tu hapo huko na huko aja. Alafu jamaa mwenye yako room next anaanza udaku ingine tamu, mpaka wewe umemaliza maneno yako, lakini na video utoe simu ndio uendelee kusikia hiyo udaku. Unasikia jamaa yako tu. Ako room next, so ushamaliza maneno yako. Aro timina. Ndo nimetoka kumwangalia hospitali, ametolewa hospitali. Alifukuzwa na madaktari, walisema ati anajifanya. Walisema ati wambilianga anajifanya. Ati alikuwa ameenda hospitali leo asubuhi akalazwa wiki tatu, ati lakini hata wakamtolea meno tatu, alikuwa anaumwa na meno. Lakini madaktari walimtolea meno tatu, wache ifike sasa paka shiaka mchele saa nne bwana. Madaktari wakasema ati anajifanya. Aliwachwa na new boyfriend, ule new boyfriend wake alimwacha. Ati siku yake ya date ya kwanza kwenda kwa boyfriend wake alifika huko, mzee amemnunulia soda. Ati akasema wacha aende atafute open na kurudi, wambili angasha fungua soda. Ati mzee akauliza ulifungua na nini? Ati wambili anga kamwambia, owa, nilifungua na makoti, ulienda sana. Hey, wapi yako? Aliwachwa na ule mzee wake Msomali.
Si ati amenona alipigwa na mzee wake juzi. Achekwa mweupe hiyo ni marama. Wewe uchemuona vizuri. Atuwe mzee wake Msomali alikuwa anaenda interview Monday. Ati akamwambia mfulie shati. Kumbe alivua shati na macho nyalikuwa ameoshea sukuma bwana. Ati mzee wake alifika interview kufika saa 6 njaa ikawaka bwana akasikia mboka inanuka. Si alizikia mboka ikanuka ikabidi amekula shati. Hivyo ndio akupewa kazi. Ako. Hapana, alishafukuzwa kwa hiyo ploti. Atikateka alikuja akapata amekula fence yote. Kumbe hiyo ploti ndio alikuwa amefence na manaku ambilianga akashaka kile kitu. Ako. Hapana, ule mama tumetoka kumuona jana hospitali. Ati kumbe before mtu commit suicide confirm nitawakani unataka kujiua nayo. Ati juzi wambilianga alikuwa anataka kujiua bwana. Ati akaamua kuoverdose madawa bwana, akaoverdose madawa. Bahati mzuri majirani walijua akamkimbisha hospitali. Amepona shida. Kumbe alikuwa anataka kucommit suicide na dawa family planning bwana. Sai wambilianga nitaza. Thank you, that was my time.